Kamono kaya kama mtio haruma yesani.
Watukufu wa sana wa Waislamu, waheshimiwa wa baba na watate, ikamstakintosa zote ni zintosa za Kiislamu, faakulu lakum assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa sana bro, lejera la hensa mtabuni ekawa para watukufu ekwanjo watabisha chao mchipaanga haulidia watukufu wao wakensu watumidie ili wapare wastahiki wajiwana jebarmama chini rika ulidia ya mtukufu wa hatu Sayyidi Mufti Akbar Asayya Taha bin Ahmed Sayyid Maulana esahari wa swidi awahila tabia njema ya kihatu sika mtabisha jengwe ukarabu kwa suhuku kama kafwa mwesuhuku adabu. Ewe gae, awishilaze ambi za hema fundi wangu wanama mafundi, na mcho endele ya mbabi, na uwane salimbabi ni mbabi titi ya ukaya. Ye majlisi ya mtisawa na majlisi manojina. Aukaya ni majlisi kao, ya pangu anuwa na zioni wati pia waenga zijakani, no wahe masiwa. Aukene la nima na nesi, fundi na nanyasi, Sayyid Munir, yote mana leonu nao, ze sura ni tukufu, no watukufu ni mafungi watukufu, watengelea uharuma ya salimi tukufu. Abo haina mriyoka na rahba, haina mriyoka na mahabba, ili ajia hundreze thawabu za mnyezi mwaza wa jalla. Mon excellence, El Arif Sayyid Hassan, hari wasili hautukuza wa mji mtukufu wae na utukufu wahanyu yenga nguboza ntosa zae oso ni mwele tengwe lido vanu yokaya nge vanu vatimanani imwananyasi El Arif Sayyid Hassan kwesi watukufu
ukiwa Kaswani wazima ni machama ikawa Watanzania wote pia hushangilia yeshuhuni ni majlis ya hoa tukufu ndo mchiwa fasi ya kitamuni nensi ya kitamuni ndo watukufu na mtoni kani dakika zima na mbidi ilimri nike Kaswani kwa shukra lakum. Yeah.
Ya mufti wa hatu ni wananyasikao ni wadhukuru wa mpenzi.